Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi mnaotufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, kuanzia akaunti yetu ya YouTube Abul Qasim Online TV na akaunti yetu ya TikTok na akaunti zetu mbalimbali Facebook pamoja na Instagram. Naomba niwape taarifa tu kwamba muda mrefu sana tulikuwa tumekaa kimya, hatujawaletea yale masomo ya kijamii tunayoyaleta siku zote. Sasa leo nataka nikupeni tu tangazo kwamba inshallah siku ya leo ya tarehe hii 20 Oktoba, leo tarehe 20 Oktoba siku ya Alhamisi, tutakuwa na kipindi cha live kupitia TikTok live, kupitia YouTube live, na kipindi chetu cha leo kitahusu hasa masuala mawili makubwa. Ni mada za kijamii, tutazungumzia mambo ya kijamii, tutazungumzia familia zinavyokutana na vikwazo mbalimbali ku move on, kwenda mbele. Kuna watu wanakutana na vikwazo, tunazungumzia athari ya matamko kwenye familia na jamii. Athari ya matamko, kuna matamko yanatamkwa kwenye familia, aidha yawe matamko ya kichawi, yawe matamko ya baraka, yawe matamko gani, lakini tunazungumzia athari ya haya matamko. Hivi tunajua kwamba matamko tunayotamkia wenzetu au tunayotamkia nchi zetu, tunayotamkia sehemu zetu, yanaweza kuleta athari, na athari yake ni ipi, na kama umeathirika na matamko. Kuna watu wanaishi na dhiki na matatizo makubwa, athari yao kubwa sio kuumwa chochote wala sio kurogwa, athari yao kubwa ni matamko yaliyotamkwa dhidi yao. Kwa hivyo tutaangalia leo mambo unayoyapitia, je, ni tamko au ni vitu gani, alafu tupate suluhisho. Kwa hivyo saa 3 kamili usiku leo tarehe 20 mwezi huu wa 10 inshallah taala, yani leo hii tutakuwa live hapa. Kwa hiyo mtufuatilie vizuri TikTok pamoja na YouTube Abul Qasim Online TV. Asantum wa jazakumullahu khairan.